Naitwa Nyaberu Foro Madu, nimefika katika kituo kujiandikisha kurekebisha taarifa zangu, lakini zoezi limeenda vizuri, huduma nzuri, na shauri watu wengine wote waje kwa pamoja ili kuepusha foleni. Nimekuja kujiandikisha hapa, nitafuta la kudumu. Nilikuwa nimepoteza kitambulisho changu. Ukifika hapo unapata huduma nzuri tu, hakuna takuchelewa. Ambao wamepoteza, tunawaomba wahi kabisa waje wajiandikisha hapa. Hakuna kuchelewa. Yaani ukishafika tu na kuhudumiwa kikamilifu, unaondoka na kadi yako ya mpiga kura. Kwa sababu ukichukua hii kadi ndio utachagua kiongozi wako mzuri. Nimefika kujiandikisha. Kifupi zoezi liko vizuri na hakuna foleni. Kwa nawahamasisha wananchi muweze kufika maeneo haya, muweze kupata kadi zenu kwa ajili ya kufanikisha kupiga kura kwenye chaguzi hizi za kuchagua viongozi. Mimi hapa nimefika nilikuwa nimepoteza kadi, lakini pia jina langu lilikuwa limekosewa. Kwa hiyo nimerekebisha jina na nimepatiwa kadi mpya ya kupigia kura. Naitwa Ibnes Singolio John, ni mkazi wa Maswa. Nimefika kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura. Huduma ni nzuri. Kwa wale ambao hawajapata hii huduma, tunaomba afike wasije akapoteza haki zao za msingi. Ni Joseph Kilala, ni mkazi wa kata ya Nyalikungu wilayani Maswa mkoa wa Simiyu. Nimekuja kuboresha taarifa zangu za uandikishaji wa daftari la kudumu la muda. Zoezi ni zuri, linaendeshwa na viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuandikisha vizuri kabisa bila usumbufu wowote. Ni rai yangu kwa wakazi wote wa kata ya Nyalikungu na viunga vya Maswa mjini na wilaya nzima, watu wajitokeze kuja kuandikisha, kuboresha taarifa zao ili waweze kuja kupiga kura. Kama mkuu wa wilaya ya Maswa, natoa wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Maswa kuja kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fursa kwa wananchi wote kujiandikisha ili wapate haki yao ya kikatiba ya kupiga kura Oktoba 2025.